Hii uchumi tumekuwa tukipanga na kule juu na Nairobi na kampuni kubwa na wale wanajulikana ati wakishafaidika itateremuka chini itawafikia siku ingine. Nyinyi mmengojea miaka 50 haijafika na huku chini. Hata rais wa Marekani Joe Biden wa sasa amesema trickle down economic model only creates a few rich people and millions of poor people. It has failed. Mimi nataka niwaulize, mnataka tuendelee kupanga hii uchumi na juu, mngojee huku chini na mjui itafika lini, ama mnasema tubadilishe tuanze na chini? Tubadilishe tuanze na chini, tuanze na huku chini ndio tupange ajira hawa vijana kwanza hapa chini, ndio tupange biashara yenu hii ndogo ndogo hapa chini, na tupange mambo ya chakula, tuondoe njaa hapa chini, ndio tupande na kila mtu. Yani tuanze bottom, alafu tuende up. Bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom hapa bani? Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.